Welcome back to another Fortnite episode. Jamaa, it's been a while since I uploaded siku mbili. Ndio maana it's been a while. Nilikuwa niko mgonjwa, nikaacha video ya FIFA nikamwambia jamaa mimi ni mgonjwa. Lakini most of the time kuiangalia mpendi boli kweli. Anyway, yule ambaye atakafa comment down below jamaa, usio nita upload FIFA. Kama ataka Fortnite comment down below, comment kile kitu ambacho unataka kuona. Sasa siku mbili hapo zimpita sijacheza game jamaa. Kwa hivyo sasa ishaanza tayari kwa mjinga tena. Maana yake nilikuwa mgonjwa. Paka sasa mwenyewe bado sijasikia fresh. Lakini nasema acha ni upload leo hivyo sio. Madogo wangu najua wameimiss game. Mimi jamaa nimemwambia nipende siku 30 tu. Huu mwezi umeanza vizuri. Leo ni tarehe 2. Kifika kama sijakuwa mzuri kwenye game jamani. Hata sijifanye nini. Lazima jamaa. Mimi kijana wako anielewa. Sijachukua damage. Mimi kijana wako jamaa mwanielewa. Nimeanza size no game. Hakuna mbwa kufa kama zamani. The talent is unreal. Leo nimemuua ni legend. Mmemuona kasi zile ngoma amevaa. Ile nimemuua ni le. Useme nimemgojea, nimetulia nika concentrate jamaa. Concentration is the key. Aniletea mizigo haraka kweli kabla mimi mboss wake. Tulia bana. Usije mimi si mono kwa game. Nishashika touch vile tu sitakujionesha. Jamaa 30 days. Tumekishaje ku build na kwambia mimi ni ninja wa Kenya. Mimi ni myth. Nini nipatieni chance tu jamaa. Nipatieni chance nionyeshe please. Kuna msele kwa hapa karisikia? Unajua sijui ile kutoka pia direction. Ona, sijui yodi ya kutoka hapyo direction. Wewe, relax bana. Nyinyi madogo mna nini? Mna nini sasa? Relax. Kuna msala mwingine yuaje. Awo, kuna reload nini mwasee? Ona, kwa nini wanafa? Please, comment down below kama ona kwa nini wanafa. Na reload nini sasa hapo? Ayayaya, mazee jamaa please comment down below kama mwonezi vitu. Ona kwa nini sasa nilikuwa mgonjwa kwa sababu hii juzi. Hii ndo sababu nilikuwa mgonjwa, hata sasa kudanganya. Yarolo dini sasa huyu jamaa. Huyu ilikuwa nishamuua mimi. Jamaa mimi ni mkali, mimi niwaambia. Ni mkali lakini sijui tu. Niko na talent iko ndani ya moyo, talent. Kwa majamaa twende tilted. Manake najua nitauliwa kijinga kama kawaida. Sasa hizi najua kuwa watu bunduki hasta kunisaidia. Zaisha all of a sudden, mara sijui zingine zina damage, zingine nini jamaa, bora sielewi. Na najua bunduki nikishika touch nitakuwa kubindo aniuza. Yaani kila siku na jamaa 30 days please. Tumeanza leo tarehe ngapi? Leo tarehe 2 mwezi wa 6. Hit the like button, subscribe utulie. Na hakuna lolote hapo. Tuko sawa bro, hata usije huku. Manake mimi ndo nafika kwanza hapa na gun obvious. Pita bana. Ah. 30 minutes kupita mali padogo hivyo. Wewe unyui game wewe. Wewe uongo bana. Amebahatika huyo. Amebahatika jamaa. Hakuna shida. Tilted lakini wani hivyo tilted. Tilted wani hivi. Watu wapenda kucamp. Mtu anajificha nyuma mlango mwenyewe zi. Ah, hakuna shida. Jamaa mimi nimewambia 30 days nitakuwa na pale mwataka comment pale nataka ni land tena kama nataka land tilted na nikilani na uwa kila mtu hapo. Twende Salt Springs jamaa. Sijaenda Salt Springs siku nyingi najua. Sijaona mtu kabisa. Sijui na land peke yangu. Kuna msela na gun. Nipe gun please. Nipe gun game bana. Basi tekeje kwa room alafu nipigane naye Fortnite. Ah. Hii Fortnite ni game ya kifla sana. Kala lolo na mtu kama mimi. Nipe gun bana. Ah. Hii ni ujinga kweli. Nipe gun nishutiane na mtu. Hasa tangi ingia hapo ningepata hicho kidenge shana naye vipi sasa? Ah, hii game ni ujinga. Huu msela ningekuwa nimeamua. Huyu jamani kama mimi naye akoshuti ashindwa kuniua pale. Ah. Nipe gun Fortnite mazi. Kila saa wafanye ujinga wajua. Please ingia, nipe gun. Angalia kuna msela na juu. Cheki kuna msela na juu, sipati gun. So nipe gun we game bana. Ah. Wale pale. Namuwa mimi. Kuna msela nishuti na nyuma alifokuwa. Mina shuti anakwenda huku. Ana shotgun. Nimemua. Relax. Shoot ya raka bana. Ah,
Tunariload kila saa tu. Hii gun ya kijinga kweli mase, siipendi huwa. Sona hii gun ya kijinga mase, kwa nini wanipa hii Fortnite? Ah. Hii gun ya kijinga kila saa wariload huwa tu. Ah. Kila saa imeisha wariload tena, imeisha wariload tena. Eh, mazi hawa madogo mimi nakwambia jamaa hawa, mazi hawa watu naye. Hebu semeni kweli bana, hawa watu waniesa kweli. Wao angalia venye mimi na shoot, angalia venye wao wana shoot. Hakuna problem. Mimi nakwambia mazi jamaa 30 days please, 30 days naomba. Unajua iku build hii. Ndio maana wananishinda watu. Wako smart kumara jamaa na juu, mwingine kushoot na nyuma, mwingine once kijua ku build. Tutaoneshana hapo, tuangalie random kali. Asa ile madogo mbona unacheza na mimi jamaa, comment username yako ya epic ya hii game sawa, username ya epic. Manake zile username zingine mnipatia na search siwaoni. Sijui mnipatia za Xbox jamaa, mimi naambia PlayStation 4. Wewe nipe username yako ya epic ya PS4 jamaa, au sio? Kuna msela shalani la juu. Hapa sikumuona, sikumuona, sio tashukaje, sikumuona wala anieza kweli. Ona hii sasa ndo gameplay sasa, hii nitampa hii. Lakini kwa mambo mengine shuto kijinga kweli, sikumuona umsela kabisa. Sasa sijui ashuka na wapi, maana yake nyumba yote ilikuwa ifungwa. Ah poa, hiyo nitampa. Ona sasa hiyo ndo gameplay ambayo tunataka. Lakini bana wala nyumba una gun. Wacha jamaa sasa try ku survive au si, acha nijaribu. Obviously siwezi, lakini acha nicheze venye wao wanacheza. Nijaribu ku survive mimi. Tuanze. Ndapi wewe? Chagua nyumba yako bana. Ona hii, ona hii, hii ndio uchinga ambao spendi. Ona hii, ona hii jamaa hii. Su nipe gun. Check. Mkali na hii girl, na hii gun. Niko na jidharau. Please nipe gun nyingine na hii. Kwa nini wafanya hivi? Hizi nyumba zote, eee, paka tulazimishane. Utaacha tabia hiyo na. Check hizo gun, check hizo vitu. Check hizo jamaa. Sasa, hey. Kuna mtu yuaja, kuna mtu kwa karibu. Kuna mtu kwa karibu jamaa, lazima nashangaa hizo zote. Jamaa mimi ni mkali game bana, please nipateni credit. Hii health niko nao ni ya kipumbavu hii. Nitakufa sasa hii. Hakuna ta bandages. Hakuna chochote, hakuna bandages, hakuna kitu. Yaani game yenyewe itaki ushinde. Anaambia game yenyewe itaki ushinde. Ukiingia kwa nyumba upate wapata gani, sijui gani. Kwani wewe ni ninja mpaka upate gani kama hii? Huwa wanipi kitu kabisa hii game. Nichunguzeni jamaa, kama anacheza hapa. Naweza ingia kwa nyumba ambapo daily na chess, kila mtu anapata chess. Ingekema sema ah huyo msa kuja msimpe chest 10 health. Sasa kama niko 100 health, bunduki za reload mara game ya lag kama nacheza mimi. Sasa jamaa nikiwa hivi ndo nini sasa? Wacha kafe na udogo. Ah namua. Ana bandages namua jamaa. Bonzo aje kucheza. Asiogope, njooni bana, msinitetize, sitaki kutokupimiwa hewa. Njooni muniue kama mtaka kuniua. Kuna chesa palia. Acha niondoke, nitasnipiwa bure hapa. Ah hiyo, sinakwambia. Nakwambiaje mimi? Uwezi naye. Uwezi. Ah, angalia reload tena bana. Tulia. Usi reload. Ah shit. Achana. Ude mwaji kucheza uwe. Uwe waji kucheza bana mazi. Ah. Uwe waji kucheza bana mazi. Ah. Waji kucheza na chindo. Kwanini gun yangu wa reload? Ah mazi please comment kama angalia 11 health. Comment kama waona. Usijua kasema na danganya. Wana shoot the my wa reload. Wa reload nini? Kwanini na bullets ngapi shotgun? Fortnite mazi mtaacha hizo nae. Fortnite mtaacha kubeba watu ambua nwa hizi vitu nae. Mtaacha tu naye. Huu msela juu kushuta juu lolote. Nafikiri sasa mwelewa jamaa, kana asicheze sana hiki. Kwa sababu ujinga kama huu. Unajua mimi siwezi si pressure hizi. Nini sasa hiki tu ujinga naoneshwa hapa? Yaani huu msela anamshoot lakini jamaa wangu lazima reload, tuko naye hapa na hapa headshot malize. Hati atembe sababu atio zipeleka pesa. Ah ushutio zipeleka pesa.
Jamaa bana. Unajua mambo ni kufikiri. Angalia mtu ajifiche. Hizi ni nguo hizi nani? Mkicheza game jamaa msiogope hawa watu. Wengine ni nguo watu wamenunua hizi. Jamaa please comment down gani ndio your favorite yani. Pengine yasaidia mimi. Yaani zipake kutoka kali paka ile ambayo wana si kali. Manake mimi ninavojua shotgun ndo kali. Acha nilandi na watu hapa hapa mwanzo. Hakuna mambo ya kuogopana hapa hapa mwanzo. Kama mtaniua ni weni. Sitaki ujinga mimi. Kila saa mimi najaribu kucheza game kiakili naonesha ujinga na tu Fortnite. Tuende hapa hapa mwanzo. Tuogopa nini sasa? Sana. Mwenda wapi nyinyi najeuko huko? Kuna mambo ya kukimbiana hapa. Landi fast hapo. Nani waje hapa? Ya muone. Kuna demo pale. Nipe shotgun. Relax. Relax. Sio na huko. Wacha ujinga hizo. Wacha ujinga wewe. Wacha ujinga. Alikuwa hataki kufa udemu. Wacha ujinga wewe. Eh. Vipi wewe? Wacha ujinga mase. Tuko serious sasa hii. Alikuwa hataki kufa ule umeona? Risasi wa nitano kumbe peke yake. Hii na 10 na ina 8 na saisha hapo hapo immediately ukianza kushoot. Jamaa please, mimi kitu ambacho nataka support yenu. Bas. Hit the like button. Tufike 100 subscribers. Maana kashafika 91 jamaa usio. Tufike 100 subscribers bana. Also share na marafiki nini. Nipe time. Tuwe sema taka Victor Royale au sio? Hii ndio nyote mtaka Fortnite. Sije kaingine nataka fana waboyesha bure. Alafu tuangalie sasa. Tuangalie kama nitakuwa natambiwa. Mimi nakwambia hapa East Africa ambaye atakuwa niua labda kina ninja tu basi. Mtu mdogo yaje shoot nini sasa? Watu wana ndevu zao wanatulia wengine na kibunduki chako shoot hapo nazimu wewe. Comment down below kama nataka episode ndefu jamaa mafupi manake unajua sijajua labda kama mapenda ndefu au mafupi. Aha, kuna mmoja yanafuata. Aha. Kuna mmoja yanafuata, acha nijivute jamaa. Shakufa tayari. Wewe una ushoki kitu, yeye yuko wapi wewe ushoki kitu? Hiyo ndio nataka kujua tu. Uwe pa relax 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 relax. Mwache aende, mwache aende usipe baike. O mwache aende. Yuko hapo mwingine. Yuko hapa ndani. Bas. Nageuka. Aiyaya, gani yake ni ya blue usela. Antampa, kama shotgun yake ni ya blue ntampa. Iyo shotgun kwa kali, iyo ntampa. Ah, majama. Oh, hit the like button if you wanna see more of this, jamani. Mina, saiko, angalia tu video zamani, please. Kama we ni new subscriber, ama pengine wana video yangu for the first time. Angalia video zangu za zamani. Na angalia na sai, utajua na manisha nini kwa mbea na improve. We kama wataka more of this game. Hauna kazi ndefu. All you have to say is comment down below more Fortnite. Bas. Kama ataka tutorial, comment down below. Kama ataka tucheze pamoja nipe epic. Nini epic user yako jamaa usio ile ambayo imeandikwa hapo wa LP Pro vile nini hivyo sawa? Alafu kwenye PS4 lakini maana yake sina PC mimi jamaa. Hii ni PS4. So ona hapo imeandikwa box nini so ona. Sasa comment down below jamaa mimi nitawaletea vitu jamaa usio. Hit the like button if you wanna see more jamaa pia. Subscribe. Tufikeni 100 subscribers. Share the videos na marafiki na mandugu usio jamaa. This is the best gaming channel hapa sasa. Hakuna mchezo. Paka tupate Victor Royale hapa. Madogo tutembea kila siku paka lini bana. See you guys in a bit. You guys have been awesome. And peace.